makofi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua nasikia kuimba wimbo huu nimemshangaa Mungu. Yaani hapa ujumbe wa neno la Mungu unapopita hapa mimi si ukweli sijaupata vizuri. Lakini ujumbe wa matendo makuu ya hapa nimeupata. Bwana Yesu asifiwe. Unajua niko hapa nilikuwa napishana na ujumbe wa madhabahu nilikuwa na lakini nilikuwa na meza ujumbe wa matendo makuu ya hapa. Yaani muda wote niko na shangaa maajabu. Amen. Bishop, mama bishop, wachungaji, waumini wote, Bwana wabariki. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapa nilikuwa nafikiri nikasema sasa hivi hata kama mimi nimesema na mimi nimegusa kwenye eneo hili, kuna kitu nimefanya. Yaani nikaona nikuchukua ndoo ya lita 10 ya maji kumwagia baharini. I say kitu ulichokifanya hapo umefanya kitu kikubwa sana. Pamoja na mbeba maono huyu mliye naye. Baba mbeba maono Mungu akubariki. Unajua tangu nimekuja nilikuwa nashangaa hivi hapa. Hii hesabu hii Mungu aliyoitengeneza tangu misingi ya dunia kwamba hapa patakuwa ni mali ya kanisa. Wanapojenga hawa watu walijua wanatujengea ni sisi kweli yao? Alafu nikawa najipa swali la mwisho. Swali lingine kwamba hivi alianzisha maono haya kwamba hapa nitakuwa tuuze. Alafu na huyu alianzisha kwamba hapa tunaweza kununua. Alafu na sisi tuseme ndio tunaweza kununua. Hii hesabu najua sio nyepesi. Ni ngumu sana hii. Lakini katika yeye atutiaye nguvu tunawezeshwa. Sema amina. Hongera sana. Nilikuwa na hamu ya kupafahamu hapa mahali. Nimepajua sasa moyo wangu umefurahi. Kanisa hivi naona furaha kama mimi. Hivi namuona Mungu katika ukubwa na uweza wake kama ninavyoona. Namna hii punga mkono kwa Bwana. Nataka nikwambie unachokifanya kwa ajili ya kuinua hii madhabahu unafanya kitu ambacho ni heshima kubwa zaidi ya heshima ya mwanasiasa au mkuu wa nchi. Kuheshimisha ufalme wa mbinguni unakuwa unajenga na wewe heshima yako. Aisee, na mimi ngoja Mungu aniongezee hera. Na mimi nitaongeza. Hivi nimeona kwa macho. Aya. Mungu anipe hera na mimi niongeze, nifanye kitu mahali hapa. Hata usichoke. Watanzania wanawasalimieni. Lakini mke wangu kipenzi amewasalimieni. Nina mke na watoto watatu na nusu. Mtoto wetu wa kwanza yuko kidato cha 4, mwingine cha 3. Mwingine ameanza shule. Amen. Kwa hiyo nimeambiwa niwasalimie. Lakini na kanisa la Mungu nilonalo pale Tanzania mji wa Sumbawanga liniambia niwasalimie nikija. Ukweli nisingeweza kujizuia kuongea haya, nimeshangaa naendelea kushangaa. Na yani napata na wimbo wa kutunga hapa kwa maajabu haya. Nasikia ku tuimbe wimbo huu bishop ameupendekeza. Tunahitaji kumaliza mwendo salama. Amen. Katika haya yote tunayoyafanya ili kazi yetu sionekane ni hasara kwenye ufalme, tuombe neema ya kumaliza mwendo salama. Haleluya. Tunayoyafanya haya tukayakute mbinguni, kwa kuwa kwa Mungu hakuna wezi, hakuna panya wa kutoboa toboa sadaka zetu, hakuna mende wala kutu. Tunaweka mahali ambapo hapana nondo wala kutu. Kwa hiyo na hizi sadaka zilipo ndipo mioyo yetu itakapokuwepo. Haleluya. Kwa hiyo fanya hivi kwa utukufu wa Bwana, hivi unavyofanya utavikuta mbinguni. Tunahitaji kumaliza mwendo salama, tukafurahie vile tunavyofanya kwenye kiti cha enzi pamoja na Yesu. Twende studio. Asante baba kwa heshima hii. Asante mama na wachungaji. Nimefika salama, ni siku ya 3 nimetembea, leo ni siku ya 3 ndio nimefika hapa. Naishi mbali kweli, mipaka ya Zambia na Tanzania. Asante sana. Twende. Ulianza mwendo pamoja na sisi. Hata sasa uko nasi. Lakini bado tunahitaji kule mwisho uwe pamoja nasi. Iko vita ya hatima ya maisha yetu ya ukovu. Iko vita ya hatima ya huduma na vipawa. Yesu tuko
safari za pamoja nawe. Itie nguvu nimalize mwendo salama. Yesu, Yesu, itie nguvu nimalize mwendo salama. Yesu, itie nguvu nimalize mwendo salama. Tembea nami Jehova. Yesu, itie nguvu nimalize. Yesu, nakutaka kwenye mwendo wangu. Nimekanyaga miba, nimekwepa mishale mingi. Lakini
kwa roho Yesu lakini wakajikuta na maliza kwa mungu ni mali mema ukianza kwa roho malize kwa roho Yesu Mungu hana haja na mwendo wako mzuri Mungu anataka kuona mwisho wako mwendo malizaje anza na Bwana endelea na Bwana maliza na Bwana Upitapo kwenye magumu Sema Yesu nishike mkono nimalize mwendo salama Haleluya Yesu akuongeze Usikate tamaa Hata kama ulichoka mahali Atakutangazia mwanzo mpya Bwana uishe nafsi yako kama ulizimia Bwana kuongeze nguvu kama ulichoka Bado uzima milele unakungoja Yeah.